tumekubaliana ya kwamba tunabadilisha vile ya kuendesha mambo ya matibabu Kenya. Ndio tuhakikishe ya kwamba hakuna mtu atauza mali yake tena ili kulipa gharama ya hospitali. Watu wengi, mtu anaenda hospitali hapa referral Eldoret, bill inakuja milioni moja, milioni mbili, milioni tatu, inauzwa ng'ombe, inauzwa shamba, inauzwa plot, inauzwa nini, ndio iende ilipiwe hospitali. Nimesema, hata kama wewe ni mtu huna mali, kila Mkenya kwa mara ya kwanza, kwa sababu tumepitisha sheria, wengine wametupeleka kotini, lakini tumepitisha sheria, kuanzia mwaka ujao, kila mtu atapata bima ya afya. Kila mtu. Hata yule wewe huna pesa ya kulipa, tutakupatia bima ya afya na tutalipa kama serikali. Wale saa hii muko na NHIF. Si watu, hapa watu wako na NHIF? Hebu nione wale wako na NHIF hapa. Bas, nyinyi ambaye muko na NHIF na munalipa shilingi 500. Sawa? Tumesema tuta assess. Kama mapato yako iko chini kidogo, tutakupunguzia hiyo 500, utaanza kulipa 300. Mnanielewa? Ndio tuhakikishe ya kwamba hakuna Mkenya anaenda hospitali anakosa kutibiwa kwa sababu hana pesa. Kwa sababu ugonjwa, hakuna mtu anaweka application ya kuwa mgonjwa. Kuna mtu anaweka application ya kuwa mgonjwa jameni? Si mtu anakuja anakuwa mgonjwa kwa bahati mbaya? So tunataka mtu akiwa mgonjwa aende hospitali, atibiwe, aende nyumbani. Tuko na inchi nzuri ajabu. Mungu ametubarikia na inchi. Iko na wananchi wenye bidii. Iko na hali ya anga nzuri. Tunaheshimiwa duniani kote. Juzi World Bank wamesema inchi ya Kenya ni inchi ya tatu duniani ambayo inapokea pesa nyingi ya diaspora. World Bank wakasema inchi ya Kenya ni inchi ambayo uchumi inakuwa katika duniani kote namba 29 kwa inchi karibu 200. Inchi ya Kenya inasemekana kwa ile Lonely Planet ya kwamba inchi hii yetu ya Kenya ndio inchi nzuri zaidi kutembelewa na watalii katika bara letu la Afrika. Na ni namba 10 duniani kote. Hiyo ni inchi nzuri ama si inchi nzuri jameni? So mimi nauliza wale ambao wako na kisirani na Kenya, wakiona kitu fulani inafanyika mzuri, wanapeleka kotini. Wakiona kitu mzuri fulani inafanyika, wanaenda kupinga. Juzi tumeweka mpango ya housing, ya kupanga ajira ya vijana wetu. Hawataki. Tumepanga mambo ya afya. Tumesema Mkenya hata ule wa mwisho apate bima ya afya. Hawataki. Tumesema tupange mambo gani. Hawataki. Mimi nawauliza hawa ambao hamutaki vijana wetu wapate kazi. Hamutaki wa Kenya wapate matibabu. Nyinyi hamutaki chochote kwa nchi yetu ya Kenya. Nyinyi ni wa Kenya wa aina gani? Situpende nchi yetu jameni? So I am telling the great people of Kenya, please, we have a great country. God has given us a great country. It is our responsibility to make it greater. It is not our responsibility to destroy our country. This is our homeland. Nawatakia baraka ya Mungu. Nawatakia Krismasi njema yenye mafanikio makubwa. Na nawatakia mwaka mpya wa 2024 yenye iko na baraka nyingi ya Mungu. Tumekubaliana ya kwamba lazima tuzalishe chakula. Na mimi najua wengi wenu ni wakulima. Si namna hiyo? Mimi nawaambia pongezi sana kwa kuzalisha chakula. Mwaka huu Kenya tumezalisha chakula kuzidi ile ya mwaka uliopita by 40%. Mungu ametusaidia mvua. Mimi niliwaambia nitapunguza gharama ya mbolea. Sasa gharama ya mbolea imetoka karibu 7,000 mpaka shilingi 2,500. Na hiyo mpango tena nimefanya mwaka huu na hiyo mwaka ingine na ile mwaka ingine. Kwa sababu njia ya kuhakikisha kwamba tunaondoa njaa ni kuzalisha chakula. Si namna hiyo? So mimi nawashukuru sana.
Tuwapigie wakulima wetu makofi jameni. Si mmesikia tuko na mpango ya housing. Hiyo mpango ya housing, tunataka kujenga nyumba 1,200 Kenya, kila mwaka. Na mimi nataka kuajiri vijana 1,500 kila mwaka. Januari mimi naanzia hapa Eldoret. Tunajenga nyumba 10,000 hapa Eldoret na mimi nakuja kuanzisha mwenyewe. Na mimi nahitaji vijana zaidi ya 7,000 ama 8,000 watakaofanya hiyo kazi. So tunataka vijana ambao wanakuja pale wafanye kazi. Tujenge nyumba. Hatutaki tena hii mashamba yetu hii ati tunakata, ati tunakatia huyu, tunakatia huyu. Tunataka tuweke mahali ya kujenga nyumba, watu waishi. Lakini mahali ile ingine tuzalishe nayo chakula. Ndio tuwe na chakula ya kutosha katika taifa letu la Kenya. Tumesema katika taifa letu la Kenya ili tushughulikie mambo ya mazingira katika Kenya. Tunataka kupanda miti 15 billion. Na kila Mkenya inatakikana upande miti 300. Kila Mkenya upande miti 300. Tutajaribu kupanda miti 300 kila mmoja wetu. Nyumbani kwako, hapo nje, kila mahali, kwa shamba, mahali fulani, tupande miti. Ndio tuweze kuhakikisha kwamba tuko na mazingira, tupate mvua, tuzalishe chakula, tusipate njaa. Ya muhimu kuliko mambo yote ni kuhakikisha kwamba mtoto wa kila Mkenya anapata nafasi ya kusoma. Na ndio sababu tumeajiri walimu wapya 1,056 Kenya mzima. Ndio watoto wetu wadogo waweze kupata nafasi ya kusoma katika shule ya chekechea, shule ya primary, shule ya secondary na hata katika college mpaka university. Na ndio sababu hiyo tumeweka mpango mpya ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanapata nafasi ya kusoma.